Mchezo ambao umekuwa na maneno mengi, mchezo ambao hakuna watu ambao wametulia, haswa kwenye mchezo uliopita baada ya Tabora kuweza kuifunga Yanga mabao 3-1. Sasa huu ni mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wao wanasema kwamba wanakwenda kulipiza kisasi, lakini pia hata kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Chacha yeye ameweza kueleza kwamba ameshatoa milioni 60 kwa wachezaji endapo wakaweza kuifunga klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mmoja anaitazama kwa jicho la tatu. Kila mmoja anatazama ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kulingana na aina ya wachezaji ambao waliopo kwenye timu zote mbili na aina ya matokeo ambayo wameyapata kwenye mechi iliyopita. Sasa kabla sijakwenda kutazamia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Huko Facebook pamoja na Instagram nitafute tu kwa jina la Chicharito JR Presenter, utanipata pia huko. Katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya klabu ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Tabora, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 10 kamili, kwa upande wa kocha Milodi Hamdi, yeye moja kwa moja anakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao unasisitiza zaidi uwiano kwenye eneo la ulinzi pamoja na mashambulizi. Mfumo huu tunafahamu ni moja mfumo ambao unatoa nafasi nzuri kwa upande wa viungo wa kati pamoja na mawinga pamoja na mshambuliaji. Kwa upande wa kikosi, Djigui Diarra ndiye yupo langoni. Tunafahamu ni moja ya walinda milango wenye ubora wa hali ya juu, lakini pia wenye uwezo mkubwa wa kuokoa mipira, lakini pia mwenye uwezo mkubwa zaidi pia wa kuanzisha mashambulizi. Kitu pekee ambacho kwa upande wa Djigui Diarra atakifanya ni kutoa ulinzi wa mwisho kwa timu, lakini pia kusimamia mipira ya juu na kuanzisha mashambulizi kupitia pasi sahihi kwa mabeki wa pembeni na viungo wa kati. Lakini pia kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Tunafahamu ni mmoja ya beki ambaye ana kasi, lakini pia ana uwezo wa kushambulia. Kitu kikubwa zaidi ambacho ataweza kukifanya kwenye mchezo ni kusaidia katika mashambulizi kwa kupanda mbele na kutoa cross, huku akihakikisha anarudi kwa haraka zaidi kusaidia ulinzi kwenye eneo la pembeni. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Shadrack Kiboka. Shadrack Kiboka tunafahamu ni beki mwenye nguvu, lakini pia na kuna mwenye uwezo wa kuzuia mashambulizi, lakini pia ana kasi zaidi. Yeye kazi yake kubwa kwenye mechi atakuwa akidhibiti zaidi kwenye upande wa kushoto na kusaidia zaidi mashambulizi kwenye upande wa mbele pale ambapo inahitajika. Mara nyingi tumekuwa tunamuona akiwa anacheza namna hiyo. Lakini pia kwa upande wa Dickson Job, yeye atakwenda kusimama kwenye eneo la beki wa kati. Tunafahamu ni beki mwenye uwezo wa kusoma mchezo, lakini pia mwenye uwezo mzuri wa kuweza kupokonya mipira na kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Majukumu makubwa ambayo ataweza kuyafanya kwenye mchezo ni pamoja na kudhibiti safu ya ulinzi, kuhakikisha hakuna nafasi kwa washambuliaji wa Tabora na kuanzisha mashambulizi kwa pasi sahihi kwa viungo wakati. Wakati huo pia Ibrahim Baka ndiye ambaye atasaidiana na Dickson Job kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu ni beki mwenye uwezo mzuri wa kucheza tackling, lakini pia mwenye ufanisi zaidi kwa kucheza mipira ya juu. Majukumu ambayo ataweza kuyafanya ni kushirikiana na Dickson Job katika kudhibiti safu ya ulinzi na kuzuia mashambulizi kwa wapinzani na kusaidia katika mipira ya kona na mipira ya adhabu zaidi. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati, wale viungo wawili, yupo Abubakar Salum Shuaboy. Tunafahamu ni kiungo mwenye uwezo mzuri wa kuweza kupokonya mipira na kusambaza pasi sahihi na kudhibiti kasi ya mchezo. Yeye kitu pekee ambacho atakifanya kwenye mchezo ni pamoja na kudhibiti kwenye eneo la kati la uwanja na kusaidia mabeki kwenye ulinzi na kuanzisha mashambulizi kwa pasi sahihi kwa viungo wa mbele. Lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa na Duke Abuya, kiungo mwenye ubunifu na uwezo wa kupiga pasi za mwisho na kushiriki katika mashambulizi. Atakuwa akiunganisha ulinzi wa mashambulizi na kusaidia kutengeneza nafasi za kufunga na kushiriki katika pressure dhidi ya viungo wa Tabora United. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji yupo Stefan Aziziki. Tunafahamu ni mchezaji mwenye ubunifu mkubwa wa uwezo wa kupiga mashuti kutoka nje ya box, lakini pia na kutengeneza nafasi za mabao. Hayo ndio mambo kwa upande wa Aziziki amekuwa akiyafanya ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu ni kiungo wakati ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia atakuwa akishiriki zaidi kwenye eneo la kufunga kwa sababu ni moja mchezaji ambaye anategemewa kwenye eneo hilo. Lakini pia Max Nzengeli atakuwa akicheza kwenye upande wa winga ya kulia. Tunafahamu ni mchezaji mwenye kasi, lakini pia uwezo wa kupiga chenga na kutoa pasi sahihi. Yeye kitu kikubwa ambacho atakifanya ni kuweza kushambulia kupitia upande wa kulia na kutoa cross kwa washambuliaji wa kati na kushiriki katika ulinzi pale ambapo mambo yanahitajika. Wakati huo pia Pacome Zouzoua yeye atakuwa kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Tunafahamu ni mchezaji ambaye ana ujuzi zaidi, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kufunguka, ndivyo ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Atakuwa akishambulia katika upande wa kushoto, lakini pia na kutengeneza nafasi za kufunga na kusaidia katika ulinzi wa upande wa kushoto pale ambapo mambo yanakuwa ni magumu. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji yupo
yupo Prince Mpumelelo Dube. Tunafahamu kwa upande wa Prince Dube, mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuweza kufunga, lakini pia na uwezo wa kuassist, yani kutengeneza nafasi. Yeye amekuwa anafanya majukumu hayo mawili ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho atakuwa anakifanya. Licha ya Mwalimu kwa upande wa Melody Hamdi, yeye atakuwa akimwambia tu kwamba kaa kwenye eneo, watakupa pasi na utaweza